Sisi ati tunachukia Rigathi Gachagua. Adui yetu ni William Ruto. Mimi William Ruto, mimi nikikuona roho yangu inachafuka. Inatingika. Everywhere you go, I cannot vote you. Hata ukuje na chama inaitwa Yesu, I can't take you. Hata ukuje William Ruto na chama inaitwa Yesu, mimi siwezi. Mimi Brenda Kangai, I can't elect you. And I want to tell you, Mr. President, William Ruto, usikuje kutenganisha Mlima Kenya. We have done a lot of civic education to our parents. Tukawaambia wewe ni mkorofi, wewe uko na njaa ya uongozi, unataka uchukue uongozi watumie. Leo hii unataka kututenganisha. Ukimaliza kutenganisha, unataka kutupiganisha na Wakamba. Mbona hiyo Kimani Kimanogwa haikupitisha, haikupeleka hiyo bili? Mbona mkapatia mtu wa Ukambani, mleta vita kati ya watu wa Mount Kenya na watu wa Ukambani? Sisi Wakamba, we are very sorry, hatuwezi wachukia kwa sababu ya takataka ya mtu. Hiyo tukienda kudonate Ruto malizu na mdonate, hata yeye yako kwa hiyo package. Hata hiyo takataka iko kwa hiyo package. And this country, let me tell you voters, when you go to the ballot paper, make sure that the decision that you make there, it will count for the next 5 years. Kama utaongezwa, utaongezwa juu ya 200, wende usimame uchague mtu. Be one that kuna miaka 5 ya kuteseka. Utakula 200, uteseke miaka 5. Tulipokuwa tukikampenia Raila, mlikuwa mnasema ni mganga, ni mtu akitenda wili. Kwani saizi Raila amekuwa mzuri, amekuwa mweupe kama pamba? Si mganga, uganga imeisha. Ruto, usitupime. Usitupime. Aya, sasa niko na siri ambayo imenileta hapa ya kutoboa. Niseme nisiseme? Bora, nitoboe nisitoboe? Nimeambiwa kulingana na utafiti yenye tumeshinda kufanya leo that our wabunge wameprint makaratasi excess ya public participation. Kuna nyumba ambayo iko pale hapa Ilwakale engine wamejazwa, wanatik zile vitu wanataka. So kesho jitokeze uaibishe. These are people who are trying to rig the will of Kenyans. Ni watu ambao wanataka hii nchi shuke. Tates, unaniuliza ukiwa nani? Mimi ndio nimesema. Yes, you are not DCI. I have said, kuna hizo makaratasi zimetikiwa, but William Ruto, no, you are evil, is very counted. Tunaihesabu. Siku zako za uovu tunazihesabu. And you must respect Rigathi Gachagua. Huyo ni mtu wako, ulibebana na yeye. Either mbebana na hadi 2027 ama nyinyi wote mkanyage. Chini tuchagua watu wengine. Kwa sababu saa hizi mmetuchosha. Ya mwisho nikimalizia, niambie wabunge wetu wa Mount Kenya. Kwanza huyu Betty Maina. Betty Maina ulikuwa na political future ina shine sana. Saa hizi imekuwa reduced kwa sababu ya tamaa na tumbo. The other day tumeenda Murang'a kufanya investigation. Hao watu wakatuambia hata wakutaki, wanataka uende Nyeri mahali uliolewa. Sasa mimi nauliza huko Nyeri juu ni kwa Rigathi Gachagua watakuchagua? Betty Maina, you must style up. Lazima ukue mtu mwenye ako na akili. Usikue mtu wa kutumika na kutenganisha watu. Because at the end of the day, wewe ndio utaachwa kwa mataa. Wewe Betty Maina ndio utaachwa kwa mataa. Umedamage future yako kwa sababu ya 2 million, 5 million. Kwa sababu unataka sijui kufanya hivi. Ebu kwanza niwaulize nyinyi watu. Hawa wabunge wetu isipokuwa ni kusimama parliament, mtu aseme niko na first wife, second wife, third wife, what else do they offer to Kenyans? Ni nini? Kama mtu ajaparedi wanawake aseme huu ni malaya number 1, malaya number 2, malaya wangu number 4. Yeah. Ni nini ingine anafanya? Sibodo yangu ya kwanza. What else do they offer to Kenyans? Members of parliament, you must style up. Hawa wa Kenya walienda kuwachagua, you represent them. Saizi vijana wanataka pesa warudi shule. Watoto wa university wajarudi. Patient wa dialysis wamepanga line. Mumepora pesa ya NHIF, mukachukuja kutuletea kipindi inaitwa shift. Na mimi nataka kuambia Adani, hiyo shift, hiyo pesa umekula. Na hiyo pesa unadai ya tulilipa Ruto ya JKA. Ukikopesha Ruto pesa, enda umudai. Si deni ya Kenya, hiyo ni deni yako na Ruto. Even other international organization, if you give Ruto loan, tafadhali make sure umeandikiana wewe na Ruto vile mtalipana. Musikuja kutuletea. Because we want any loan as soon as today. Ikichukuliwa inakuwa gazetted. Wakenya wanajua tumechukuliwa 2 billion na imeenda wapi. Si mambo ya kutuporea pesa, mnatupora, mnakuja mnatu overtax, mnapandisha vitu.
kitu ina sabuni ilikuwa inatoka 110 saizi kwa almost 300 kwa sababu ya kulipa taxi ya watu ambao wameiba. Watu watatu wanne wanataka kujitajirisha. So last three, kesho vijana tujadiliane, watu watoke public participation. Kama unaona utaenda mahali inafanyiwa ya Nairobi County Bomas, do it at the village level, record and post. Ifanyie kwa kijiji, record, post. Chukua maoni ya watu. Hawa kalenji ni wameku wapa wachukue data. Na wenye wamekuwa melipo kwa online, ati mtu wakipost kitu wako kwa kompyuta wamelipwa wakale jinomos 200 na taksi yetu. Ati wewe ukiongea kitu against Ruto ndio wanatukana. Hapo na username. We know your game. My friend, you cannot betray the will of 55 million Kenyans. William Ruto, you must style up. You must control this country with leadership qualities. A president must have humility and a lot of knowledge. Sisi kama wananchi tukikuwa juu, wewe huwezi kuwa juu. Huwezi kuja kutuongelesha na vitisho na nisi wenyewe tulikuchagua. Huwezi kuwa president wa kifua against 55 million Kenyans. Kama una leadership skills unatanganywa na kina Sudi. By the way, we Sudi. A class 2 dropout. Anapudanganya president na inaingia box. Tofauti ya Ruto mwenye alifika university na Sudi wa class 2 ni nani? Ni gani? You can't be a university material and you are a class 2 dropout. William Ruto angepea ru nini na naitwa Jesudi kazi ya gunizim angekuwa makanga wake na gunu wake, si mambo ya advisor. How are you advising a president when you are class 2 dropout? Unarudi unafuatwa na magasia, watu wajasoma wana akili president ambao wanataka uangushe inchi. Make sure the decision that you are going to make by impeaching Gachagua, it will determine if this country will live peaceful without tribalism or not. So it is up to you uamue vile unataka wa Kenya waishi. Walikupea uongozi, ukitaka kubomoa inchi bomoa. Ukitaka kujenga inchi jenga. Kwa sababu mimi I have been researching who are these brains behind Ruto. Nikarudi kurealize kila advisor wa Ruto. Either kwe alikuwa ex-broga wa kutukanana, desperate people wenye walipata pesa, ama class 1 dropout na class 2 dropout. Sijakata marafiki zako unawapenda na unanisawa ni vizuri kuliwad marafiki zako. Lakini put them as conductors and makangas behind you, not advisors. So that this country can go forward. Suliye swali. Swali. Sawa, swali ni Brenda, tukiangalia parliament by now, tunaona kama always useme majority wako na Ruto, wako sedia Ruto, kashama mastro. So, according to you, I'm according to wananchi, what can we do to help Gachagua? Aya, what is there? And I will give my honest opinion. According to Gachagua, I will not tell you where those papers are. I will not tell you, but they are there. Government has printed excess papers. Ambao wanaandika. Na najua mali wanaandika. Yes. What are you telling me? Let me ask. Natuambia aje na tunajua mali zinafanyiwa. Brenda, as you are answering him, you are making some statements here which are not in order. Which? Number one, you are saying that there are some challenges. They are challenging specific, yes, just, I know them. Just be calm. And in fact, they are bandits. They are not challenging, they are bandits. Bandits. I've given you, yes. So, I want to use the first... He has hired bandits from Samburu to come and terrorize Kenyans. The first... Watik ni wakule kitu wanajua. We want you, when you come here, speaking to the public. Yes, we I want have. You to give mimi ndio nimesema, kama this guy wakona shida na mimi ndio watauliza. Nitawambia ni wapi. Because there are no... Hata kujulisha mambo za jina. Niambie. They are bandits. They are bandits.